Ebana Mapoda. Yeah. Watu wanakufananisha na nani? Mimi mchokozi. Mimi wana sija kufananishwa na mtu wote. Kwa hiyo ni zaidi. Yeah. Nita nikasema kwamba. Tuache kwanza. Wewe ulishapitia comment za YouTube? Yeah, nimepitia. Za Kibati ambazo tunaposti. Ambazo za Kibati ulishapitia? Kuna basi napitia pitia. Unapitia? Yeah. Tusome na baba tuambie bana ni message gani ambazo comment zile ni comment ngapi ambazo umeziona wewe hata kama ni 2 3 na zinasemaje? Ah, kumbukumbu kidogo na kuachaje ni kwa ni kwa sababu huwa na nafuatilia sana kwenye. Labda si mimi niulize Mapoda wewe uambie unatokea wapi vizuri. Mimi kwetu kabisa. Nilikozaliwa ni Ruangwa. Yaani huko kusini. Kusini. Na je, kusini huko kuna style za DJs ambazo sasa hivi wanapiga huu muziki. Na tunaweza tukasema kama misomisondo. Yeah. Na kabla kumsikia sisi misomisondo tumesikia Mapoda huko, lakini baadaye cha ajabu tumeona misomisondo ameingia yeye kabla ya wewe. Unalizungumziaje? Unajua mimi siwezi nikamzungumzia baba mwenzangu. Haitu kwamba tumempongeza watu wa kusini kwa watu ambaye amefikia. Yeah. Lakini pia watu wa kusini wenyewe wanajua kwamba Mapoda ni mtu fulani ambaye hategemei watu kwenye show. Mapoda aendi na watu kwenye show. Yani anawakuta watu kwenye show, anawashawishi wamshangilie. Sio anaenda na watu kwa niaba kwenda kumshangilia. Anawashawishi watu. Yeah. Wamshangilie. Kwa hiyo ina maana kuna ile style kwamba mwenzetu yule anatoka na kijiji chake kabisa. Sijasema yeye. Acha mwanavuepo bwana wewe nyosha maelezo. Sikiliza sasa. Ishu koje? Yeah. Marijei wengi wa kule kusini. Jamani kule kusini kuna marijei. Wengi vibaya mno. Yeah. Sasa kule kusini. Nitajie marijei watano ambao ni wakubwa ambao kule kusini wanatingisha jiji. Wa kwanza Mapoda. Yaani kwa hiyo wewe ndio wa kwanza, yani wewe ndio uko juu. Mimi si nimekuambia mwanzo kidevu. Subiri wasatibu. Wa kwanza ni Mapoda, si ndio? Wa pili? Si umesema ni wataje? Watano. Sasa tunataka yani wa kwanza ambaye yani ambaye anajua zaidi wa kwanza. Yani tupate watano tu. Wa kwanza ambaye yuko juu? Mapoda. Mapoda ndio wewe ndio wa kwanza. Sikusini wani? Bwana naomba untupie tupa comment pale kwenye Instagram pale ya Kibati cha Uruguay. Tupa comment kwenye Instagram ya Kibati cha Uruguay kuhusu Mapoda. Mapoda anasema yeye ndo wa kwanza. Anatikisa kule, si ndio? Yeah. Kwa amekuja Dar es Salaam kuhakikisha kwamba watu wamtambue. Haya DJ wa pili anaitwa Kola. Kola. Yeah. Hatari huyo. Bwana, hivi yule mwingine yuko ngapi? Mbona tunaenda sasa? Mimi kaja sasa mbona una haraka? Yule mwingine yuko ngapi? Watatu. Watatu. Kiraka. Wanne. Ngoja kwanza basi mbona unaenda haraka? Wewe nini wewe? Wanne. Wanne. Amondo. Watano. Watano kule naweza nikamweka ambaye kidogo anatugea changamoto kwenye kazi zetu. Ndio. Naweza nikamweka Joba. Joba. Joba Trump. Eh bana, kwa katika watano jamani, katika watano huwa jamani yule hayupo. Nani? Unazungumzia nani? Yule hayupo. Nasemaje? Nasemaje? Unasemaje? Nasemaje? Unasemaje? Nasemaje? Unasemaje? Wewe ukitaka kujua. Yeah. Mapoda tunakwambia wiki ijayo hapa anakuja na ndoo yake. Yeah. Na hapa hapa toshi. Eh bana, mashabiki na Alhamisi Mikumi watamuona Mapoda hapo Alhamisi. Mashabiki wa Kibati cha Uruguay. Chamazi. Eh bana, wiki ijayo tutakuwa na Mapoda hapa, atakuja na style yake nzuri kabisa ya kuvaa ndoo kichwani. Kwa hiyo hakikisha unajiandaa vizuri kuanzia saa 3 kamili. Wewe unasemaje wiki ijayo na kati ya Alhamisi anatoka na kijiji hadi nje, kwenye ukumbi anatoka nacho hadi nje. Afu anauli nacho ndani tarehe moja hapo Chamazi. Au vipi? Una maneno ya kuambia Watanzania? Maneno ninayo mengi sana. Wambie. Lakini leo nitawaambia tu kwa uchache. Ndio. Sawa? Watanzania ambao walikuwa hawajao kuniona kwenye show zangu. Ndiyo. Wengine waga tu wanashuhudia kwenye simu. Ile ambapo na ndoo na nafunika vitambaa, nafanya nini? Napiga kibali na mguu na kila kitu mazingira hayo. Niko hivyo. Baba. Kwa hiyo ambaye hawajao kuona vibe langu tukutane hiyo Chamazi. Tarehe moja Chamazi. Mama Mapoda huyo. Wanakuja kujionea pale kwanza. Yeah. Alafu pili tunakuja kutoa hapa hapa. Hebu tupe kidogo. Mapoda huyo, Mapoda huyo. Unavyopiga unatupandisha mizuka. Ndio maana tulali leo tunalisha. Chamazi hatuwezi kulala. Au vipi? Tunalalaje kwa mfano? Eh bwana Mapoda, watajie kabisa akaunti zako. Vizuri kabisa watu waende sasa pia. Bwana kisha mbona unaingia pia Kibati cha Uruguay pale? Subscribe pale YouTube, lakini upande akaunti zako TikTok natumia DJ Mapoda. DJ Mapoda.
Instagram natumia Mapoda TZ. Ndio. YouTube natumia DJ Mapoda. Na mitandao mingine mingi ya kijamii. Okay. DJ Mapoda. Yeah. Takusumbuliwa kidogo? Kusumbuliwa ni nishazoea. Wataje namba zako? Ni 06 06 28 92 92 65 65 11 11 kwa maokoto. Hao vipi? Eh. Bwana namba DJ Mapoda ni hapo ni 0628 92 65 11.